Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia Bahati akishare vipicha fulani katika akaunti yake ya Instagram ambazo anamzungumzia sana Tanasha na Diamond Platinumz. Post ya kwanza ambayo alishare ni ambayo alishare yake Diamond na Tanasha akiwa Tanzania, na kukiandika ni woke up thinking if I was my brother Diamond Platinumz, I'd not let this beautiful girl leave my house ati arudi Kenya, lakini shida ni moja tu, mimi sio simba. Na kati ya watu ambao walikuja pale kucomment ni kiwemo Willy Paul ambaye alimchana na kusema you are very right, wewe ni paka unalia sana, na Bahati tuliona pia akimjibu. Tanasha pia alikuja pale, Tanasha aka comment akacheka Diana Marua MC Jesse. Na picha ya pili ambayo alishare ni yake Tanasha, ambayo alichokiandika ni KE one and only Mama NJ, yani Nasib Junior akaweza kumtag Tanasha Donna. Baada ya hapo pia akaja akachukua picha ya Tanasha ambayo ni poster, nadhani wako na wimbo pamoja. Alichukua poster ambayo imedesigniwa vizuri, imeandika one and only, na akaishia katika account yake ya Instagram na kuandika Baba MJ na Mama NJ Tanasha Donna, tomorrow 12 PM we bring you one and only your official Valentine song, subscribe to my YouTube channel. Hiyo ni collab. Nyingine ambayo alishare ni ambayo ameshare asubuhi ya leo, na akaandika a hug of a beautiful melodies, one and only dropping at 12 PM on YouTube. Hiyo ni Bahati, huyo ni Bahati na Tanasha ambao wanatuletea ngoma ya pamoja ambayo inaitwa One and Only. Ni vitu ambazo wa Kenya hawakuchukulia serious kwa mara ya kwanza, kwa sababu tangu wakati ambao Bahati aliweza kuwachezea wa Kenya pamoja na Diana kwamba wameachana, wa Kenya wengi wakawa wanachukulia hii swala sio serious sana, lakini baada ya hapo pia Wakenya wamechukulia serious baada yake kushare hiyo poster ambayo inaonekana kwamba kuna kolabo ya pamoja. Sasa tusubilie tuone itakuwaje na ni kipi ambacho wametuandalia. One and only direct nimeshajua kwamba ni wimbo wa mapenzi, kwa sababu ya jinsi ambavyo zile posters zilivyo, jinsi ambavyo amezieka kwenye account yake ya Instagram, na pia thumbnail ambayo iko YouTube. Nishaona kwamba hii ni a love song. Ni wimbo ambao Wakenya wengi kwa kweli wanausubilia sana, kuona ni kipi ambacho Bahati ametuandalia. Na punde tu utakapoachiwa, basi mimi sina budi nitakuwa hapa kukujuza kwamba wimbo rasmi umeweza kuachiwa, ambao ni one and only wimbo wake Bahati pamoja na Tanasha Donna. Niambia unasubilia vipi ngoma hii hapa kwenye sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.